Shebby TRICKSHOT. It's my friend here, Big Smoke. What's up, guys? Okay, leo kumuri tena na tutorial na gambiri ambayo tutuangalia kuhusu spins. Welcome, Big Smoke. Thank you. What's up, fellas? Leo kama nilivyosema kwa na Shebby TRICKSHOT, tutajifunza different type of spins. Tutajifunza spins 10 leo, so better stay tuned. Okay guys, the first spin tutapiga stop shot. Stop shot yenyewe ni spin ambao white inavyo contact na mpira ambao unaupiga. White inasimama. Hairudi nyuma, haiendi mbele, inasimama hapo hapo. Stop shot yenyewe inapigwa chini ya katikati. Cue ball white kama unavyoona hapo kwenye video. Unapiga chini ya katikati. Unavyokuwa unapiga chini ya katikati, either kwa stroke kubwa au ndogo, white ina tabia ya kuwa inaburuzika. Haiendi mbele, hairudi nyuma, inakuwa inajiburuza. Kwa hiyo inavyo contact ule mpira unaopiga, inasimama hapo hapo. So for demonstration tutaona hapo kwenye video jinsi inavyopigwa, then slow motion. Okay guys, kama tulivyokuwa tushaona kwenye video stop shot jinsi inavyopigwa. The second shot ni follow. Follow kama unavyoona hapo kwenye video, follow ni unalenga juu ya white. Kazi kubwa ya follow ni ku roll mpira uweze ku white inatakiwa ifate mpira ambao unaupiga. Ni maana ya follow. Follow through inafuata kwenda mbele. Follow unapiga juu ya white. For demonstration ya video kama unavyoona hapo. Okay guys, spin inayofuata ni drawback. Drawback hii ni spin ambayo inatumika sana sana ukitaka kurudisha white irudi nyuma. Spin hii inapigwa chini ya white. Kuna follow, kuna center, kuna stop shot na kuna drawback. Drawback ni unapiga chini ya white, beneath, kama unavyoona hapo kwenye video. The way jinsi inavyopigwa. Here is in slow motion. Okay guys, hizo ni spin kuu tatu ambao zinatumika sana sana commonly kwenye game, ambao unaweza kupata situation kama hiyo na ukazitumia vizuri. Lakini spin zinazofuata ni pacha ya hizi spin ambazo tumeweza kuzicheza hapa. Okay. Spin pacha ya kwanza ya follow inaitwa follow right spin. Follow right spin ni pale unapokuwa unapiga follow lakini unapiga follow upande wa kulia. Follow upande wa kulia ina tabia ya kufanya white cue ball iende upande wa kulia kama unavyoona hapo kwenye video. Okay guys, spin inayofuata ni follow left spin. Follow left spin ni kwamba follow upande wa kushoto. Follow upande wa kushoto, hii ni spin ambao ukipiga mpira wako ukao umetia na follow upande wa kushoto, white yako itaenda mbele kushoto. Hii shot inatumika sana sana kama unataka kuvuta white yako kwenda upande wa kushoto. Okay guys, video inayofuata ni drawback. Lakini drawback pacha. Drawback right spin and then drawback left spin. Drawback right spin ni kwamba drawback chini upande wa kulia. Drawback upande wa kulia ni kwamba unavotaka kuvuta white yako irudi nyuma lakini iende upande wa kulia, itabidi utumie spin ambayo inaitwa drawback right spin. Drawback right spin inarudisha white yako nyuma lakini upande wa kulia kama unavyoona hapo kwenye video.
Okay guys, clip nyingine inayofuata hapo mbele ni drawback left spin. Drawback left spin, hiyo ni spin ambao ukitaka kurudisha weight yako kwenda nyuma upande wa kushoto, ndo spin hiyo unaitumia. Spin hiyo inapigwa chini kwenye drawback. Unapokuwa unalenga weight yako katikati, chini yake, chini ya katikati upande wa kushoto, ndo hiyo spin inapopatikana. Spin hii inarudisha weight upande wa nyuma, upande wa kushoto. Ndio maana inaitwa drawback left spin, kama unavyoona hapo kwenye video. Okay guys, nadhani tutakuwa tumejifunza spin kuu saba. Yeah, saba. But there's more spins ambao tutajifunza on the next videos, na pia napo tutaizielezea vizuri zaidi. Lakini spin zote itabidi uzifanyie practice ili uweze kucheza kwenye michezo yako mingine. Kama ushazi master, basi endelea kuzitumia vizuri na uzijue tabia yake. Lakini kwa mtu ambao ndo siku yake ya kwanza anaona spins, basi anatakiwa azifanyie mazoezi na pia aweze kuzielewa na jinsi ya kuzicheza vizuri. So stay tuned kwa video nyingine on the next tutorial. Thank you. Make sure you subscribe, like and comment kama kuna tatizo lolote au suggestions, then leave it to the comment. Thank you.